Maana mimi nilipofika pale kaeleza bwana kuna mtu fulani kaja wa hivi na hivi, nikajua kama ni bibi. Maana kule mimi sikuwa na mtu ambaye ananifahamu zaidi ya hiyo. Na tayari mimi nimeshamuona. Unaona, nikajua kwamba huyu ni bibi. Nilipata na hasira sana. Sasa watu wakaanalia pale, jamani mtoto. Basi wakapiga simu, nakumbuka alikuja mama mkubwa. Mama mkubwa alikuja. Alipokuja mama mkubwa, mama mkubwa alikuja, ule mwili waliubeba. Na hata mazishi ya mdogo wangu mimi sikuweza kuyashuhudia, maana nilibaki huko. Na hiyo siku ambao wanaondoka, mimi nililala, ndugu mshimandishi, nililala usingizi ambao sikuwahi kulala. Pale kwa ule na niko ule yangu, wananiamsha siamki. Wananiamsha siamki mpaka mama mkubwa akasema bwana, basi mimi subiri ni upeleke mwili, akiamka tamtumia nauli na yeye aje. Maana kwa maelezo ambayo niliambiwa nilala siku 2. Yaani usingizi wa siku 2 nililala. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Usiku kucha nimelala. Na namba alitaka kutumia nauli na muondoke naye nani? Ambaye ni mkubwa ambaye alifuata ule mwili wa ule mdogo wangu sasa. Akasema maana wakona namsha siamki, amsha na kuamsha siamki. Kumbe mimi nilala siku 2 bila yani bila kujifahamu. Sasa wakati nimelala, ila njozi ambazo ilikuwa nikiziota nazikumbuka. Niliota nimeenda kuishi kwa ule bibi. Halafu ule bibi akawa anauza genge. Maeneo ya mtaani pale nyumbani pale. Anauza nyanya hizi, vitunguu nini. Na kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi baada ya hapo sasa, yule yangu akasema sasa hapo inabidi wewe uende ukaishi wapi? Ukaishi kama mkubwa wako, maana yule kuna mtu amekuja mimi ameniambia hivi na hivi na mimi sasa naogopa. Unaona? Nikamwambia basi anko, mimi nashukuru kwa msaada ambao umenisaidia. Nimekaa hapa kwako kiukweli kwa muda. Nashukuru kwa msaada wako. Ila mimi sasa ngoja niende kwa huyo bibi ambaye anasema mimi nikaishi naye. Kwako mimi naenda. Ambaye ni nyoka sasa huyo. Bwana mimi nikaenda. Kamkuta bibi ana furaha mwenyewe. Yaani anasema ni ndugu wangu nimekukumbuka sana, karibu sana. Lakini mimi na hasira natamani nimshike nimpige. Kwa nini anafanyia haya? Kwa nini haya? Usiku ule ndugu mwandishi, huo usiku huo nilisikia kilio cha mdogo wangu ndani ya ile nyumba akilia. Kaka, amka kaka na mimi nilale. Amka kaka nimekukumbuka, amka. Ukishtuka hamna mtu. Ukisema labda utoke hata nje, ukitoka nje na utatu yani giza tu ile la hatari, maana unajua jini hivyo giza kubwa, hakuna mtu. Narudi nalala. Ndio maana tangu nimeanza kuishi mimi na yule bibi yule ambaye ni nyoka, sikuwahi kuingia kwenye chumba chake. Yaani hata kama yupo hivi hakuruhusu uingie kwenye chumba chake. Maana unajua hali ikiwa ngeni unaiogopa sana. Lakini inafika hatua na unaizoea. Kuna wakati ulikuwa unaiona taswira ya huyo nyoka kupitia hiyo sura ya bibi? Hapana. Tangu alivyokuja pale ile nyoka sikiota tena. Tangu alivyokuja pale kushika mjomba. Yaani ile hali ya kuona nyoka kule mimi tena sikiona kabisa. Sasa kama bibi alikuja pale ili mimi anivue, yani ile tambiko ambayo nitambikwa na babu. Maana alikuwa anafanya na yaona. Kwa sasa akaamua kuja labda yani kama nyoka vile, sasa kwamba ili mimi sasa anivue. Ile hali alikuwa anaona kitu kibaya. Ili sasa yeye afanye mambo yake, mimi nisimfuatilie. Maana tuliamka asubuhi akaniambia kwamba na shida na wewe mjukuu wangu. Sawa. Alikuja pale vile vitu ambavyo alinichanja babu. Niliviona pale ameweka ubehe ule, damu, vitu vile ambavyo alinichanja vyote. Zile nguo ambazo kama jifunga babu, kila kitu niliviona pale. Akaniambia sasa mimi hapa nataka nikuongezee zindiko. Sasa kipindi babu ananichanja, maumivu ambayo nilikuwa nikiasikia tofauti na ambayo alikuwa akinichanja yeye. Maana alikuwa akinichanja yeye, kwanza damu nyingi ilikuwa ikitoka nyingi mno. Nichanja kwenye paji la uso, kwenye mikono, kwenye miguu, kama ambapo alifanya babu. Akafanya vile, na kuanzia hiyo siku alipofanya vile, maana baada ya kuanza kuchanja alicheka kwa kicheko cha furaha. Akasema sasa tayari hapa nimemaliza kazi yangu.
Alisema hivyo. Mimi hapa kazi yangu nimemaliza. Kuanzia usiku sikuota nyoka wala yule beberu sikumuota kabisa. Kuanzia usiku. Sasa nikawa na mtu ambaye sasa kama ni kuchezewa sasa. Mimi sasa ndio ilikuwa too much. Maana mpaka ilifika hatua ukiamka asubuhi unaona kabisa mimi hapa na matope miguuni, nimetoka kulima usiku. Unaona kabisa ni miguu ni michafu hii. Unaona kabisa kwamba kama ni mzigo mbebwa mno sana. Ila namshukuru Mungu. Ndio maana mimi nasema Mungu yupo ase. Na Mungu anafanya kazi na watu kabisa. Maana na taarifa za bibi sasa yule original ulizipata kwamba amefariki kweli ama hapana? Wala siweze kufuatilia kwa sababu pengine labda kuna vitu ambavyo yani yeye yule nyoka alivifanya ili mimi nisiweze kufuatilia. Maana sikufuatilia kabisa. Maana mimi nilivyomwona vile hata mdogo wangu labda nikajua mdogo wangu labda utoto labda huyu. Unaona? Maana hata mkuu hakuniambia hilo swala. Na ndiye mtu ambaye alikuwa ananipa ripoti ambazo zingine ni za nyumbani huko wapi, babako mamako hapatikani, ndio hivyo tu, wewe soma tu. Kasa nikasema kama angekuwa amefariki sangeniambia. Angekuwa ameshafariki bibi angekwambia hata kwamba bibi amefariki huyu. Kuliko naishi kumbe na nyoka sasa. Kumbe bwana baadaye sasa hapo nikuja kujua ukweli kumbe kwa bibi bwana alifariki. Baadaye lakini sasa huko mbele hapo. Basi nikapata hamu, maana usiku nilikuwa nimelala ila na moyo wangu nasikia msukumo kwamba nenda kwa yule mtumishi. Mfuate yule mtumishi. Niliamka siku yenyewe hata shule siku yani hata yani kusema eti maana bibi ilifika tu ananiambia sasa wewe hapa inabidi uanze shule, si ni kufanyia mpango. Kaambia bibi mimi hapana. Mimi achana masuala ya shule. Kumbe ni nyoka ambaye huyu ambaye kwa nataka nifanyie mpango kwamba nirudi shuleni. Niliamka nikaenda kwa yule mchungaji. Nilienda nafika tu hivi, nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu. Niliondoka chini. Yaani pale karibu na yule mchungaji. Tuseme tu linapoanzia eneo nani anapokaa yule mchungaji. Nilianguka chini. Walikuja pale wale wanasema ni masimasi wake ndio kwa sasa hivi hao masimasi wakanibeba wakanipeleka kanisani. Kwa maelezo ambayo baada ya mimi kuombewa yani kwamba kanisani walilia sana kuna ufunguzi wangu mimi ambao nilikuwa nikifunguliwa. Maana nilikuwa na mavitu ya ajabu ambayo yalikuwa yanaendelea. Ya ajabu ambayo yani sijui hata yani mavitu ya ajabu ambayo kaendelea. Yule mchungaji baada kufumbuka nika katika akili zangu sasa mwenyewe na hapa najifahamu. Alinitamkia maneno akaniambia kwamba pale nyumbani unaishi na nyoka. Na sio bibi yako ambaye wewe unayemfahamu. Bibi yako ambaye unamfahamu ashakufa na hayupo. Kwa unapoishi pale nyumbani jo unaishi na nyoka. Lakini sasa mimi nakupa ulinzi. Aliniombea pale yule mchungaji akanipa na maji. Alinipa maji akaniambia maji ukifika yamwage ndani, yazungushie nyuma, kuna nyumba nyuma hivi uwanjani pale. Pote kuna eneo lile la nyumba wewe zungushia ile maji. Pote zungushia. Sawa. Sikufanya vile. Maana nahisi ile nyoka alijipanga namna kuja mimi, maana alijua kwamba anaweza akafa kweli. Basi wakati natoka kwa mchungaji nakuja nilipata ajali. Maana hata sasa hivi unaona hapa nimevaa hii nani hapa. Ili goti. Yaani huwa nina shida nikikaa sana. Linauma au kama nikifanya kazi ngumu sana ninashtuka. Niligongwa na baskeli tu. Yale maji yakamwagika huko. Ile chupa hata sikuwa tena kuiona, maana nijikuta niko hospitali. Nilifumbukia hospitali hiyo yani ambao nilipompeleka mdogo wangu kipindi kile. Nilifumbukia pale basi mguu yani kama yani ile goti ile akagoli kalihamia nyuma huko. Kwa hiyo nilikuta tu nimefungwa vitu hapa mguuni hapa, akasema ila mguu haujavunjika. Nikarudi nyumbani. Sasa akaniuliza wewe hauna ndugu? Mimi ndugu ninao ila wako mbali. Sasa unaishi wapi? Naishi pale kwa mjomba. Sasa unakaa peke yako? Nikamwambia ama nika bibi gani ambaye mimi simbona watu muone pale? Unakaa peke yako pale. Kwa nini wewe unakwamba ukae peke yako? Na unafanya kazi gani? Hamna. Unakula? Mimi nakula. Anapika, bibi anapika. Bibi gani mbona si watu waone mtu twende. Sasa nafika bibi amekaa bibi yangu hapo. Hamna bibi hapo. Mbona si tuoni? Bibi yuko hapa. Akasema hii nyumba na mauza na bibi yani hapa aje mchungaji kuja kuomba hapa. Hii sio yani sio hali ya kawaida.
Hii sio hali ya kawaida. Twende. Ambaye mimi siendi, ananiambia twende sasa ukaisha. Ambaye mimi si mimi bwana ishinakaa na bibi yangu. Bibi si huyu hapa amekaa hapa. Mimi siendi huko mnapoenda kunipeleka nyinyi. Yaani kama akili yangu imefanyaje? Imefanywa mambo Mimi siendi. Sasa mimi kweli nilikuwa napenda mpira. Kipindi hiko. Cheza sana mpira. Na nilikuwa nacheza sana mpira kipindi hiko. Sasa siku moja nimeenda mpilani bwana. Kulikuwa na mechi na kipindi hiko nakumbuka nahisi kama ilikuwa awamu ya kuingia Magufuli nahisi kitu kama hiko. Kuna majezi fulani hivi ya umoja ni ushindi. Hayo majezi hayo. Sasa kwa kuna ligi za wabunge nini. Sasa siku moja timu yetu sisi ya kijiji tumeenda paka hatua ya robo finali, kwa tuingie nusu finali. Sasa na mpira mimi. Hapo sasa ndipo tunamjuza bibi alifanya. Yaani bibi ananiambia usiende kucheza mpira. Utaumia, usiende huko, utaumia. Bibi nitaumia vipi? Anambia utaumia huko, usiende. Wewe lala. Nilipata usingizi huo mzito sana. Sasa baadaye yule ambaye alikuwa anaongoza ile timu yetu sisi, alikuwa kidogo mtu anaelewa, alikuwa ana mang'ombe mengi sana. Akawa anatoa dau kwamba mtu akifunga goli nampa 10,000, mtu akifanya hivi nampa 20,000. Sasa hiyo siku BBC alinigawa, mimi yani sikuelewa. Maana nilivyotoka katika usingizi mida kama saa 1 hivi. Sasa niende zangu kwa bibi na utana ule bosi njiani. Yaani nasa naogopa kwamba mimi sikwenda kucheza mpira huyu. Atanifikiriaje? Na alikuwa ananiamini sana. Akasimama, alikuwa na gari, akasimama. Akanambia, "Wewe sasa njoo chukua hela zako hapa." "Hela gani tena? Unanipa mimi hela gani?" "Umenifanya sana leo. Umefunga magoli 4 kabisa." "Umenifanya sana leo." Mimi nimefunga magoli 4. Sasa kuna hali fulani hivi ya uelewa nianza kuwa nayo kwamba hawa huenda hawajui ambacho mimi nakipitia. Kwa hiyo nikisema nikiongee unaweza hata wakawa wananiogopa sasa kwamba fulani bwana hapana sio mtu mzuri huyo. Kwa hiyo nikati tunakuteka hivi naambia nimefunga bwana leo, nimefunga sana, yani mimi mwenyewe tunajua. Ndio kama mimi sikuangushi bwana, akanipa 40. Nikaenda paka kwa bibi, mimi nilikuwa nimelala. Lakini nashangaa niko uwanjani. Vipi? Bibi anacheka tu. "Amekupa shilingi ngapi?" Niambia 40. "Nipe na 120 sasa niongeze mtaji wangu hapa." Hapana, ile hali ilifika hatua nilichoka kama mwanadamu. Nilichoka basi nikachoka nikasema sasa hii hali nifanyaje? Mungu si Asmani bwana. Mamkuu alinipigia simu. Yule ambaye alikuwa mdogo wangu pale. Baba aliwahi kuzaa nje ya ndoa. Mtoto wa kiume. Sasa alikuwa amekuja huyo kaka anaishi Morogoro Ifakara. Alikuwa amekuja sasa. Yaani kipindi baba amefariki alikuwa hajaje. Kwa hiyo alikuwa amekuja sasa ili ajue nini ambacho kinaendelea. Nilipata chance. Nikamwambia bwana kaka amekuja, naomba niongee naye. Nikamwambia kaka mimi naomba unibebe, unitoe huku, nimechoka. Naomba nitoe. Japo mimi sikufahamu wala wewe. Fahamu lakini mimi niambia bwana wewe ni kaka yetu. Sasa ukanya mimi nikukaliwa wakanitumia nauli. Bibi aliniambia usiku. Yaani huko unakokwenda unajisumbua tu. Ni heri ukakaa hapa. Maana hautafanikiwa ambao unayawaza wewe. Nikamwambia basi sawa haina shida. Mimi naenda kusalimia. Mimi nilienda bwana ndugu mwandishi mpaka Morogoro. Lakini vitimbi vilianzia pale Kilombero kuna mto wa kuvuka. Pale vitimbi vilianzia pale vitimbi. Kuna gari huko. Tumetoka vizuri kabisa mpaka tumefika. Kuna kuvuka pale sasa uende sasa kwa kaka pale. Mambo yalianzia pale. Sasa sikujua wachai wana ushirikiano wa aina gani au labda sengine bibi nilikuwa naye tu muda huo kuna gari sisi hatumuoni, sijui. Basi tukati tumeenda. Tunavuka ule mto lazima upande boti. Lakini sasa tulikuta nchi kavu ama hamna mtu. Kaka yangu mimi alikimbia. Maana tulipokuwa mbali tuliona maji kabisa pale kivukoni pale. Lakini tumefika pale hali ya maji ilifanyaje? Ilipotea, ilitoweka. Alafu na kuna giza ilikuja nene sana. Kaka akasema hapa tunachezewa hapa. Tukakimbia, tukaenda kujificha. Tumekaa. Mimi nilipitiwa usingizi. Kaka yangu naye kwa baada ya hapo alinipa maelezo kwamba naye alikuwa anajifunza, yani ni Mhemba, anajifunza uganga. Kuna mganga ambaye alikuwa anamfundisha masuala ya uganga. Alimpigia simu yeye anavodai. Alipompigia simu akamwambia bwana chukua mti fulani fanya hivi na fanya hivi ile hali ikaisha. Tukaenda akanamsha amsha na abiria wengine sasa.
Yaani maana tumeshashuka, sio ni kwa kuna gari. Tumeshafika kwamba bana tumefika kama ni hapa ndo Katoro wewe. Maana yake kuna sehemu lazima tuna usafiri uende. Wanaokaa ndani huko. Si lazima uende. Kwa hiyo kwa miguu ndio kwa miguu kwamba tuende feti tuvuke sasa. Ndio hiyo hali ikatutokea, yani wawili tu mimi na kaka tu ikatutokea hiyo hali. Basi akafanya hayo vile alivyoambia, maana mimi alinisimulia baada ya kufika nyumbani. Lakini pia kabla nifanye nyumbani mambo yalikuwa mengi sana. Tukavuka na pantoni, tukaenda. Tukakoji daladala basketi ikatupeleka na kijiji fulani Afrika tuacha. Kwa hiyo kutoka pale kwenye kijiji ambacho itupeleka kwenda paka pale kwa kaka pale ni kama vile hapa na tuseme na huko stand huko. Kilikuwa kijiji gani hapo Kilombero? Minepa. Ukivuka tu mto huo mlinani Kilombero mbele kuna kijiji kinaitwa Minepa. Kwa hiyo tukawa tumeenda huko. Sasa tupo njiani. Mambo tunaliendelea, yale masuala yaliendelea, kichawi yaliendelea kwa sababu ilifika hatuani barabara tuioni. Njia ndogo ndogo hizi. Yaani huioni. Unaona tu kuna majani, tembea kuna majani hivi ili tupotee. Ila kaka aliniambia, maana alipiga mganga alimpigia tena akamwambia tunayotokea basi chukua mti fulani uweke kwenye nguo yako ya ndani. Huo mti. Alafu ukishoka nguo ya ndani wewe ndio unasema tu njia ionekane. Sasa mimi naona majani tu. Sioni mimi naona tu majani, sioni ambacho kinaendelea. Akaniambia nifuate mimi. Kweli bana, tukafika mpaka nyumbani. Ile hali ya giza ya nini ilifanyaje? Ikatoweka kabisa, ikaisha. Usiku nimelala niliota naambiwa kwamba bibi yako amekufa. Umemwacha bibi yako amekufa. Wakati ulikuwa unamsaidia, unampa unga, unampa damu, leo umemwacha. Inabidi urudi ukamzike. Vinginevyo utakufa wewe. Nimeota sauti kwenye ndoto hiyo. Na hiyo na hicho kimo ambacho kwa kinaniambia ni yule mbuzi mbeho. Yani mota yani yuko nimekaa naongea naye ananiambia hivyo. Ila yeye analia. Ananiambia kama bibi yako umemwacha huko amekufa. Inabidi urudi ukamzike. Na vile vile ambavyo yeye anavyo uvilisi wewe. Vinginevyo utakufa. I say asubuhi nimeamka ni mawazo yako tofauti sana. Sasa ilifika hatua kaka yangu naye pia nahisi alipigwa na kitu kizito. Maana aliugua, aliparalyze. Aliparalyze. Lakini akimpigia mganga wake anamwambia kwamba huyo mganga wake anamwambia kwamba kuna huyo mgeni uliokuja naye ana mazito. Kaka yangu mimi alishinda kuvumilia, aliniambia bwana rudi nyumbani. Aliniambia rudi nyumbani maana mimi sasa hapa hali ndio kwa nayo ni hali nzito, itabidi urudi nyumbani. Ndiko maana mimi nilirudi. Sasa wakati nacheza mpira kuna rafiki yangu mmoja ambaye ndo alikuwa anaishi huku Chato huko. Niliwahi kumsaidia. Maana nakumbuka alikuwa walimfukuzaga kwao kipindi bado mjomba yupo. Alipofuza kwao akaniambia sasa mimi sina pa kuishi. Nikamwambia mimi niko mjomba. Baba na njoo tuishi hapa nyumbani. Kwa hiyo tulikaa naye pale yani mpaka ilifika hatua ile mgogoro yake yeye na familia yake mjomba alifanyaje? Alimaliza. Sasa ndipo nilikumbuka kwamba bwana wema huwa haufi. Wema huwa haufi. Mimi niliporudi kule kwanza nilikuta ile nyumba imeungua. Yaani kiasi kwamba kuna hame pale. Hamna mtu anaishi pale. Lakini kuna njia yani unajua nyumba ikibomoka hivi ni maajabu kuona kuna njia ipo inaenda humo ndani. Yaani kama vile watu huwa wanafanyaje? Wanapita wanaenda mule ndani. Kasema lakini mbona watu wanapita hapa wanaenda yaani inachina miguu sio kama zamani. Kiasi kwamba kila siku watu wanafanyaje? Wanapita. Nikasema ngoja niende. Kweli nilikuta ile nyoka. Yaani vile vichwa viwili vile vimetengana vile kama vilivyokuwa kawaida, vimelala vile chini, ila imekufa kabisa. Yani imekauka kabisa ni kama vile mti ambao umekauka kabisa. Sasa huyu nyoka mimi namfanyaje? Yani nimeshuka tu stage nikasema hatua ya kwanza naenda pale, maana nimeambiwa niende kule kwamba bibi yangu amekufa. Nikajua bibi yangu kweli amekufa. Kufika nakuta ile hali yule nyoka pale. Nyoka. Na hiyo nyumba uliuliza labda imechomwaje? Sasa baada ya hapo ndo niliuliza nini ambacho kilitokea. Nikasema sasa hii nyoka mimi naifanyaje? Hapana.
Bahati nzuri mimi kaka yangu aliuza ng'ombe. Nani kipindi anajitibia. Kwa hata mimi kuja huko alinisaidia nauli nyingi tu. Alinipa hela nyingi tu ili nije huko. Nani niende huko wapi Kanani Kaliwa huko. Nikaenda kwa yule mchungaji nikamwita. Nikamwambia mchungaji, mtenda kuona ya maajabu. Mchungaji alipofika pale akasema, hii ndio nyoka ambayo nilikwambia wewe unaishi nayo ndani. Sasa nikamuuliza mchungaji, sasa hii nyumba imeungua vipi? Akasema maombi ambayo yalifanyika hapa, inavyosemekana aliwahi kwenda huyu bwana huyu Boniface Mamposa. Aliwahi kwenda huko na maombi yake. Na hisi alivyoenda kule, alivyoniambia yule mchungaji kwamba alivyokuja huku maombi yaliyofanyika, nyumba bibi yako ilifanyaje? Iliungua. Na inavyosemekana ile nyoka ilitoka mule ndani ikaenda hapa kwenye ile mkutano. Ikapigwa maombi ikafa. Nilivyoambia na yule mchungaji sasa. Manake alikuwa anataka kuleta vurugu kwenye kwamba wanamharibia mambo yake. Unaona? Kwa hiyo kuna nguvu zilishindana pale kati yake yeye na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo akajikuta yeye amefanyaje? Ameshindwa na ile nguvu akafa. Na nyumba ndivyo ilivyoungua hivyo, alivyokufa na nyumba. Yaani nyoka ilivyokufa ile. Baada ya siku ngapi mtu ananiambia kwamba alikuja hapa akaambia, yaani siku ambayo Mamposa alikuja ile nyumba ndio ililipuka tu moto, iliwaka tu moto. Akasema sawa. Sasa bahati nzuri yule rafiki yangu nilimkuta nipo kwa babake pale. Nikamwambia ndugu yangu, mimi naenda wapi sasa hizi? Kweli nilikuwa sina pa kwenda. Sina kabisa pa kwenda na sijui naenda wapi na sijui nafanya nini. Sijui, yani sielewi. Akanambia sasa bwana, twende Geita. Tukaishi mimi na wewe. Haina tatizo, maana wewe una pa kwenda na nakumbuka uliwahi kunisaidia sana. Twende Geita. Tumekaa pale Nyankumbu pale. Kipindi hicho mnakuja Geita kulikuwa na ndugu yote? Hapana, nilikuwa nikimtegemea yeye. Mimi hata sasa hivi sina ndugu. Nilikuwa nikimtegemea yeye mwenyewe, yani yeye kama yeye. Sasa baadaye tumekaa pale na yeye, alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni ya makampuni ya magari, ni dereva. Akanifundisha mimi udereva wa gari, nikajua na leseni nikapata. Lakini kitu ambacho mimi bado kinanitesa ni hali ya uchumi wangu, namna kupata kazi. Ni changamoto sana. Basi nani bado pale Nyankumbu pale akawa sana yeye akasema, mimi nahama bwana, mimi nahamia Chato. Twende bwana, nimehamia Chato bwana. Twende mimi hapa Nyankumbu nimekaa sana. Kwa hiyo twende Chato. Basi nilikuwa nimeenda Chato. Tumefika Chato nikakaa. Sasa mimi bwana, kazi ambayo huwa naifanya na ambao na idea nayo, mimi ni masuala usafi anafanya sana. Usafi wa ndani wa nje nafanya sana. Maana niliwahi kwenda hapa Chato hapa nikaenda kusoma masuala ya usafi. Alinipea yeye mwenyewe rafiki yangu yule. Lakini pia kazi ambayo naifanya kwa sasa hivi ni dereva bodaboda. Na yenyewe sina bodaboda kwamba baba ni ya kwangu, labda ni vina hivi. Huwa naenda tu pale kijiweni nakaa. Unajua sometimes bwana, hizi tu yani kuwa na heshima, kumheshimu mtu, kuishi na watu vizuri huwa ni mtaji mzuri sana. Kwa hiyo nikienda pale na baadhi ya watu wanajua hali halisi ya maisha yangu. Kwa hiyo nikienda pale wananisaidia, bwana sasa bwana, hata kama siku hali ni mbaya, mtu ananiambia sasa nisema nichukua na bwana 2000 nenda bwana, kinanikafanya mama na leo hali sio nzuri. Kwa hiyo huwa nasubiri zile day waka, mtu kama akiona bodaboda kama hivi ajisikii na bwana nipe bodaboda mimi nipige day waka kwa siku. Sije kuona ile hali. Sasa hivi ni maadamu wa kawaida kabisa, yani na imani ipo kabisa, na sali vizuri kabisa, ni vizuri kabisa. Namshukuru Mungu kwa kweli, maana kwa pilika ambazo nimezipitia ni ngumu sana kwangu. Nilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu amenitetea. Na kwa pale labda hapo Chato sasa maisha akawa naendelea, ukahamia pale. Vipi ya maisha yalikuwaje na mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye ndoa? Unajua asilimia kubwa nilikuwa nikimtegemea yule rafiki yangu. Nikamtegemea sana yule rafiki yangu sana. Lakini sasa ilifika hatua moyo ambao alikuwa anaonyesha mimi sasa najishtukia. Sasa zikawa zikitokea day waka nafanya. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi. Nafanya kazi yote imbadi isiwe kazi ya dhuluma ama kazi ya ambayo haimpendezi Mungu. Yaani iwe day waka si ya ujenzi, day waka si ya kufanya nini. Yaani mimi ambayo itakuja mbele yangu ni kwamba hii ni nzuri naifanya. Kwa hiyo nikajikuta ndio hivyo, kwa sababu maisha ni haya. Nikajikuta nimekutana na wewe mwanamke, na yeye pia amenivumilia na anajua maisha ambayo nayapitia. Nikaona sio mbaya kuishi hivyo. Na wewe mwanamke mlipatana vipi? Yule mwanamke nakumbuka yeye alikuwa akifanya kazi hospitali. Alikuwa kama supervisor wa wafanya usafi. Kwa hiyo nilikutana naye
Na kumbuka hiyo siku nilienda kwa yule rafiki yangu alinipeleka kwenda kuomba kazi ya usafi. Akawa amenipa namba ya huyo mke wangu ambaye naye sasa. Hiyo namba kanipa, akaniambia kwamba huyu ndo wasiana naye anaweza kukupa hiyo kazi ya usafi. Kwa hiyo nikawa nawasiliana naye kweli nilipata ile kazi, lakini japokuwa sasa hivi hiyo kazi isharibika. Siko nayo tena, na sasa hivi niko tunapiga dawa za bodaboda tu. Hata yeye mwenyewe pia hiyo kazi ilifika tu aliacha kwa sababu iliingia na vitu vingi sana ambavyo pengine sio rafiki kuvizungumza hapa. Kwa hiyo nilipofika mimi kaenda pale kazini, akawa na maswali mengi sana kwangu. Kutoka wapi, wewe vipi, unaishije, vipi inakuaje? Hasa pengine ile hali ya kumhadisia vile naona kama lawyer. Unajua wanawake wana huruma sana. Ile lawyer huruma nahisi ilimuingia sana. Ilifika watoto mwenyewe yani tu aliniambia tu mimi na wewe tuishi pamoja. Tujenge familia, maana umehaswa sana kwenye maisha, kwa najua wewe ni mtu sahihi sana kwangu. Na mimi nitakuvumilia japo mimi mwenyewe sina mali, sina nini, ila nitakuvumilia. Yeye ni mtu wa Nyankumbu hapo. Na pengine kwa sasa hivi yani matukio ya ajabu kwenye mwili wako yatokea kabisa? Hapana, kwa sababu nasali. Anamwamini Mungu sana. Na pengine kuna majaribio yashoye kuja wakati ulipookoka? Majaribio ya kuhusu kichawi? Hapana. Zaidi ya yote kwamba nilipokuwa tunahisi kama kuna hali fulani ya maisha ilibadilika. Yani maisha ambayo nilikuwa nimeyazoea kuyaishi yakatoka yakaja maisha ambayo natakuwa niyaishi sasa. Kwa hiyo mimi niombe sana yani watu watakao kusikiliza waishi na watoto vizuri, wawale katika maadili mema. Ni kitu cha msingi sana. Ni mtoto mnyime vyote lakini mpe haki yake. Na hapa wazazi wako sasa wako wapi mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi hujajua baba yako na mama yako wako wapi? Kiukweli mpaka sasa hivi mamangu sijui alipo wala babangu sijui alipo, lakini niliwahi kuwasiliana na mama mkubwa ambaye huwa nawasiliana naye sana. Aliwahi kuniambia kama mamangu yuko Tanga. Anasema kuna siku aliwahi kumpigia simu. Nikamwambia sasa nitumie hiyo namba. Aliponitumia hiyo namba nikipiga simu anapokea mwanaume. Nikimuuliza bwana namtafuta mtu fulani hivi na hivi anasema aliazima tu simu sio yake, ila yupo. Anasema yupo, ngoja siku akija utaongea naye. Nikaa namuuliza sasa hapo Tanga sehemu gani? Akasema ni Tanga andeni, si sehemu gani aliniambia. Niambia hata kama ningetaka kuja huko naweza nikaja kumuona. Akasema yani ukifika hapa tu, ila sehemu na ukasi ifahamu, lakini kuna sehemu huwa anafanya kazi. Upande wa babangu hapana. Niliwahi kuambia siku moja kwamba yuko Dar es Salaam. Ila sijui ni sehemu gani. Natamani sana niwaone, lakini ndio hivyo sasa. Ni kuna wakati huwa tunalia mwenyewe, nakaa nafikiria, nikiona labda rafiki yangu na mzazi wake yuko pale anapiga story, wanabadilishana mawazo, nafsi yangu inaumia sana. Natamani kuwa karibu na wazazi wangu, japo na hali mbaya ya kimaisha na hali ngumu, lakini natamani kuwa karibu nao. Mimi naitwa Suleiman, mzee wangu anaitwa Mzee Ali. Popote hata kama akitokea amenisikia basi ajue mimi niko Chato mwanae. Niko Chato, akifika pale stendi ya zamani akiniulizia tu bwana Suleiman bodaboda. Mamangu mimi anaitwa Bi Adija. Adija nani? Adija Sefu. Adija Sefu Msoma. Kwanza nahitaji mtu ambaye anaweza akaniamini. Unajua mimi ni mgeni. Sasa sina ndugu yoyote unajua, lakini mimi ndoto yangu nahitaji nikipata pikipiki, kwa sababu namtumikia Mungu. Nikipata pikipiki nitapata muda mzuri sana kumtumikia Mungu. Kwa sababu kuna wakati unajua bodaboda hizi muda wote unaweza kwenda kanisani. Kwa hiyo ninahitaji mtu ambaye anaweza kaniamini. Niliwahi kwenda kumtafadi huyu mbunge wetu ambaye wanataka kumwapisha huyu Magembe huyu, angalau anisaidie, lakini sasa namna kumpata imekuwa. Lakini kwa kweli mimi ni mwaminifu. Sasa uaminifu unajua huwa sio ni kuongea, lakini ni matendo ya mtu anayekwenda huyu fani mwaminifu bwana. Lakini mimi naongea kwa sababu na uhakika. Mimi ndugu mtangazaji, ningekuwa na tamaa nisingekuja hapa. Kwa sababu yani ningekuwa nimeshapata vitu vingi sana vya thamani. Lakini na hofu ya Mungu na magopa Mungu sana. Lakini pia naheshimu kitu cha mtu, maana hujui amekipataje. Huwezi kwenda kukiwekea tamaa. Kwa hiyo mimi naomba jambo la kwanza, kama akipatikana mdau, mimi niko Chato hapa, akanipa pikipiki, nitamfanyia kazi na mpaka mwenyewe atasema nikipata vijana hata 5 ningefanikiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naomba kama mtu atapatikana wa kunisaidia, walau niende Tanga nikamwone mama yangu. Hizo yani ndio vitu yani hivyo ndio vile, kwa sababu najua baraka ya mzazi huwa ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Sasa mimi sina baraka ya mama wala sina baraka ya baba. Lazima tu kuna hali fulani inaipitia ngumu ya maisha, kwa sababu na vikosa hivi vitu viwili hivi. Walau basi nikipata hata kimoja
Okay, mimi namba yangu ni 0626 59 54 49. Hiyo namba yangu ya Halotel. Lakini namba yangu ya Voda ni 07 63 36 32 31. Muda wote iko hewani.